Asanteni sana. Kwanza nataka niseme ya kwamba bunge la mwananchi ni bunge ambalo liko opposition. Na lazima tuelezane ukweli. Na katika nchi yetu ya Kenya ukiongea ukweli wewe ni mbaya. Lakini ukidanganya wewe ni mzuri. Ni kama wasichana. Msichana ukimwambia ukweli ataona wewe ni mbaya. Lakini ukimdanganya atakupenda na roho yake moja. Sasa Ruto na msichana in the same. Aligundua Kenya wale watu wanakaa wote ni wasichana. Akaamua kudanganya na baada anadanganya. Na hiyo uongo itafika mwisho. Niingie kwa mada. William Samoei Ruto. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajakuomba ofisi. Kitu ya kwanza. Na inafaa uheshimu jina peke yake. Hata wajana na miaka. Heshimu jina. Na tukifika kwa miaka sasa hapa hata shalini nafaa piga magoti. Kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akona pesa ya kufungua ofisi yake personal na afanye vitu zake. Ruto mimi nimekuona. Ruto nimekuona sana wewe. Ruto nimekuona. Na lazima didili na wewe. Personal. Personal mimi na Ruto sasa. Kwa sababu wakati William Samoei Ruto ulipewa karatasi na jokutiata ulisema kwamba huko tayari kwa handshake. Imefika wapi umeanza kuchomeka, unasema unataka kutengeneza ofisi na upea Raila power ya kuitisha mswada ingi. Kwani sisi ni mayatima? Ruto umesikia wazazi wetu wamekufa sisi wote. Bwana acha mchezo. Ruto acha mchezo wewe. Acha mchezo Ruto. Fanya kazi, acha mchezo. Ruto anataka kuongoza inji kupitia mgonga Raila Amolo Odinga. Na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usijaribu hiyo ofisi kuingia ndani. Don't try. Fanya mambo yako. Weka mikutano ili wale watu wa Amerika wakina Joe Biden wale walishirikiana kuibia Ruto kura wajue wewe ndio people president katika nchi yetu ya Kenya. Mkutano ya Jivanji ilitisha Ruto. Akatuma ndege kupita pita juu. Sisi ingepita chini ungeshangaa. Ingekuwa kitu chini. Hatuwezi leo watu kukuja kufanya biashara na Raila Amolo Odinga. Hiyo mimi kama ukanga. Ruto nakuambia hii narudia kukuambia ya kwamba wakati ulikuwa Gatundu uliambia Uhuru Muigai Kenyatta bora asiue watoto wako na wewe bora usiniue. Niliambia mheshimiwa Raila Amolo Odinga anipaye nafasi nishike Ruto seminyeti. Nipaye nafasi mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama sijakufa Ruto mimi nitadili na wewe. Sikudanganyi. Na mimi siogopi kifo. I swear before God. Siogopi kifo. Kukupa mwanaume na kufia. Hata ng'ombe inakufa. Naingia kwa mada ya pili. Who is mzali? What is mzali and this guy? Umejionea nyinyi wenyewe. Umejionea. Na hii serikali tuliwaambia ni serikali ya kabila mbili. Rigathi Gachagua ameongea 3 minutes. Makamu wa rais, David, uongee dakika tatu, David. Hata mimi siwezi ongea dakika tatu. Siwezi. Yani, David President una papa umeandikiwa hapa 3 minutes na umalizie. Na hukupitisha hata dakika 4. David President, chua ni Rigathi Gachagua. Chua. Acha uchoche wewe. Na mimi nataka niwaambie. Hata msali ya mwenyewe anaogopa kukuja kuomba. Sasa atatoa presa akisema yeye ni nani kwa serikali. Ati prime minister iko kwa katiba. Iko kwa katiba hiyo. Hiyo iko kwa katiba. Bwana msali wewe piga hesabu yako. Hii serikali ulitumiwa vibaya. Na mliambiwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga mkafungua matumbo. Saa hii kuleni ujauri wenu. Na mwingine anakuja kusema hapa ati Musalia president wa 2027 nani amekudanganya? Musalia ako na akili ya kuongoza hii? Ama unafikiria mtu atusomee economy ataongoza hii? Nani alikudanganya?
Kenya inataka mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hii kiti imeanza kuchoma Ruto matako. Imechoma. Kwa hivyo nikimalizia na summarize, naambia serikali ya William Samoei Ruto ya Chabuchata ya kwamba upinzani raundi hii, upinzani yuko imara na upinzani haitaki handshake. Na hatutakubali, hatuwezi kubali. Watu wa UDA kuleni ujauri yenu. Na nyinyi ndio mnateseka kwa hii bunge. Na nyinyi ndio mnavaa kala. Na nyinyi ndio mbatiki manguo. Mnakaa kama chokora. Na mko kwa serikali. Hii serikali gani inawatesa hivi? Kuweni wanaume bwana, ajani mchezo. Kuleni hata lebani. Na baba alisema atulipi. Na tutalipa.